Mambo vipi? Leo niko Mazese mtaa wa Steam jani shamba kwa wana frani hivi ambao wanajitambua zao. Nini nimemfuata msanii frani hivi kwa majina atajitambulisha. Kipindi kile kile ni Singeli Uswazi. Karibu. Mambo vipi? Fresh sister. Niambi. Sawa. Mzima. Wow. Naona hapa ndo kitaa nini? Ndo mtaani hapo Swalini. Sasa mbona sioni washikaji au washikaji ya wapi? Ah, muda kama huu sinajua asubuhi kila mtu anakopolea mtani kwake pokushiani. Nimesema kuna muda fulani. Ndio. Unakuepogi hapa tunataka kijiwe na balishana mahali. Au sio? Naomba ujitambulishe kidogo watu wakutambue. Mimi kama mimi naitwa Kila Sniper mzee amekuaje? Na Kila Sniper. Kwa jina langu linatambulika la msanii. Hapa. Okay. Unajua. Okay. Kila Sniper. Wewe ni msanii wa Singeli. Sio eh? Umefanya ngoma ngapi? Ngoma nilifanya nyingi sana. Ndio. Nyingi sana. Okay. Yaani nimeanza kuimba kitambo sana. Okay. Yeah. Okay, labda ulianza kuimba kitambo gani huko? Hiyo ilikuwa kama 2015 hiyo. 2015. Okay, poa. Unaweza kaimba kidogo hiyo nyimbo? Naweza ngakuimbia. Hebu niimbie kidogo. Obali anakupa lawama zangu mjomba. Hii mama umeleta mainfoma mtiani wamenichoma na kupa lawama zako mjomba. Hii mama umeleta mainfoma mtiani wamenichoma, wamenichoma mimi, wamenichoma. Okay. Nyimbo kali na iko vizuri. Japokuwa ilikuwa ni nyimbo ya kwanza lakini ni nzuri, unajua? Kwa nini unaimba mziki wa Singeli labda usiimbe nyimbo nyingine? Mimi unajua tuna Sababu mziki ni kwa na upenda kitambo sana. Hali ni polazi nkudi shule. Nikisikia tu zani mziki mtu walimba Singeli. Hali ni kwa nasani wangu kwa mizu. Tofani katuwa nyimbo. Hali ni polazi ndoki hapa. Hata wapi nitafuta yoy nyimbo wa kusani wangu. Na ikubali mali nisikilizi. Nani kwa na upenda. Natoka kitambo na soma. Ndiye.